Ripoti nyingine ambayo imeweza kutolewa, ripoti ambayo imeweza kuleta mshangao mkubwa tena, hii ni baada tu ya tume ya IBC kuweza kutoa ripoti kwamba ilikuwa tayari kufungua server za IBC, lakini tena ripoti hiyo imeweza kubatilishwa. Hii ni baada ya Cleophas Malala kusema kwamba hawatakubali uchaguzi wa mwaka 2022 uweze kuguzwa, sababu ifahamike rasmi kura zilifanywa vizuri na William Ruto akawa kiongozi wa taifa. Kwenye ripoti yake ambayo tumeona kwamba inazidi kuleta joto ni ripoti ambayo Cleophas Malala aliweza kusema hivi, nikinukuu moja kwa moja chapisho hili la gazeti: this is a letter joined a popularity based partnership UDA party through its secretary general Cleophas Malala said that the decision party won't uphold the review of the 2022 general political race. Wanasema kwamba hao kama mrengo wa UDA hawako tayari kuweza kuingiliana na kuweza kuambia IBC ifungue server, sababu hao wanajua kwamba walichukua ushindi mkubwa huko Raila Amolo Odinga, tena akionekana kwamba anajipata pahali pabaya, mpenzi mtazamaji, baada tu ya tume ya jana ambayo iliweza kufanywa pale Bomas of Kenya kusema kwamba ilikuwa tayari kufungua server za IBC.